Bwana Yesu asifiwe wapendwa watazamaji, majina yangu ninaitwa Janerose Khaemba, natoka Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia. Siku ya leo nimefurahia kuwaletea neno la Mungu ambalo amenipa ili nikanene pamoja nanyi. Neno la Mungu leo linatoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 25. Nitasoma tu kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Biblia inasema ya kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao toka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walisitua taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakasitengeneza taa sao. Wale wapumbavu wakaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinasimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia, wakawachibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkachinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akacha, nao wakaingia waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu akacha na wale wanawali wengine wakasema, bwana bwana, tufungulie. Akachibu akasema, amini nawaambia siwachui ninyi, basi kesheni mkiomba, kwa sababu hamchui siku wala saa. Na bwana alibariki neno lake. Ninataka nishukuru Mungu kwa sababu ya neno hili, andiko hili ambalo limeandikwa kutoka katika kitabu cha Mathayo mtakatifu. Walikuwa wananena kuhusu wewe pamoja nami mpendwa. Tazama, wakatoa mfano kulinganisha na wale wanawali 10 waliositua taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Biblia inasema ya kwamba watano wao walikuwa werefu, wakapepa taa zao wakijua ya kwamba huenda bwana harusi anaweza kukawia. Lakini wale watano waliokuwa wapumbavu walivyoweka mafuta yao kwenye taa walienda vivyo hivyo. Ninashukuru Mungu kwa sababu wale watano wakawa wanakesha wakiomba, wakaendelea kuomba wapendwa wakimungoja bwana harusi. Masaa ikaendelea, masaa ikasonga. Biblia inasema ya kwamba wakaanza kusinzia wakalala usingizi. Walipolala usingizi, Biblia inasema ya kwamba pakawa na makelele usiku wa manane. Wakasema, amkeni sasa, maana bwana harusi amefika. Watano wao walipoamka, ninaona taa zao zilikuwa zinatimia zinasima. Lakini wale watano wakachukua taa zao vizuri, wakazitengeneza, wakamweka mafuta ndani ya taa. Na hawa watano wakawa wanasema ya kwamba, tusaidie, kwa sababu hatutaweza, taa zetu zinasimika. Biblia inasema ya kwamba wale watano wakawaambia, sikieni, mafuta haya hayatatutosha sisi pamoja nanyi, afadhali shikeni njia mwende mkawauzao mkachinunulie. Hawa watano wakaondoka. Walipoondoka, bwana harusi akaingia na mlango ukafungwa. Ninataka kukuambia nini mpendwa mtazamaji? Hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati barakumu itakapolia. Biblia inasema ya kwamba wengi watakimbia wakitafuta wokovu, wengi watakimbia wakienda kutupu. Lakini Biblia inasema ya kwamba walio tayari ndio watakaoingia pamoja na bwana katika kiti chake cha enzi. Ninataka kuambia ya kwamba kila wakati mpendwa, kesha ukiomba, tafuta uso wa bwana. Usingoje wakati wa shida ndio uombe, usingoje wakati wa matatizo ndio uombe. Wakati wa kuomba ni wakati uko na raha, wakati wa kuomba ni wakati uko na shida. Wakati uko na shida, endelea kuomba mpendwa. Wakati uko na raha, endelea kuomba, usije ukaondoka katika njia za Bwana. Ninaona hawa watano walisinzia, hawakukuwa wamemaanisha katika wokovu waliokuwa nao, hawakukuwa wamemaanisha na kile walichokuwa wanakifanya. Kwa hivyo kama unatenda mambo mazuri, ninataka kukuambia ya kwamba endelea kutenda, maana haijulikani mwana wa Mungu atakuja lini, haijulikani siku zako zitafika lini. Lakini kile ambacho kinachalisha ni kwamba shika sheria za Bwana, ushika maagizo ya Bwana, kaa tayari ukitubu, ukikesha, ukimungoja Jehova. Watano hawa walifikiria ya kwamba haitakuwa chinzi ilivyo, lakini waliporejea wakawa wanapisha wafunguliwe. Biblia inasema ya kwamba Bwana akawaambia ya kwamba
kesheni mukiomba kwa sababu hamjui siku wala saa, maana mlango ulikuwa umefungwa. Mlango hakuna mwenye alikuwa anaweza kufungua. Mlango ukifungwa utakuwa umefungwa, maana watu walikuwa kwa sherehe wanasherekea, wengi walikuwa wanafurahi wakipika vikelekele, lakini hawa wakakuja wakasema tufungulie, maana tulikuwa hapa, tulikuwa tu tumeenda kununua mafuta. Wacha niwaambie wapendwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Utasema ya kwamba nilitenda tu, sikujua ya kwamba unakuja kesho. Lakini kama ni wokovu, shikilia wokovu wa Bwana. Kama ni kutembea katika njia za Bwana, usiondoke katika njia za Bwana, usiondoke uweponi mwa Bwana. Endelea kukesha na kuomba kila wakati. Shika sheria za Bwana na utembee katika njia zake, maana si kitambo Bwana yuacha. Wapendwa watazamaji, kuna wengine ambao wanaambiwa, wanasema ya kwamba watangoja. Wacha nikwambie, usingoje. Kama ni kupeana maisha yako, peana leo. Kama ni wokovu, amua sasa. Maana kesho huenda hautakuwa, kesho huenda hautapata mtu wa kukuelekeza katika wokovu. Lakini niko hapa kwa sababu yako. Badilika mpendwa, shika sheria za Bwana, tembea katika nuru ya Bwana, tembea katika mwangaza wa Bwana. Ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako. Wakati barakumu inalia, uwe miongoni mwa watakatifu watakaonyakuliwa. Ninataka kuomba na wewe mpendwa mtazamaji, katika jina la Papa na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu ishie mlele. Ninakuja mbele zako Baba mchana wa leo, nikinyenyekea mikuni mwako, nikisema wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya neema na kibali ambacho umenipa siku ya leo, hili nikanene pamoja na wapendwa hawa. Asante Baba kwa sababu taendelea kubariki maisha yao, endelea kuwatia nguvu, wasikie kuendelea katika safari hii. Wale ambao walikuwa wamerudi nyuma, wamekata tamaa, unawapa matumaini katika jina la Yesu Kristo, maana unasema utakuja kama mwifi. Katika jina la Yesu ninaomba ya kwamba ukafanye mioyo yao iwe mioyo mieupe, wakubali Roho Mtakatifu akashuke na kutawala njia zao. Maana katika uwepo wako Bwana, watakatifu wako ndio watakaokaa. Ninawaombea Jehova mchana wa leo, ninawaombea Jehova siku ya leo, ya kwamba yule alikuwa amekata tamaa, unampa matumaini siku ya leo. Yule alikuwa ameondoka katika njia zako, unamrejesha, maana wewe ni Mungu wa urejesho. Ninawafunika kwa damu yako. Wakonjwa wote Baba ninawaombea, wanaosafiri Yesu ninawaombea, katika jina la Yesu enenda pamoja nao. Waliofunjika moyo ninawaombea, unaenda kutunza ndoa zao, unaondoa vizirani katika miji zao, unaondoa vizirani katika miji zao, katika jina la Yesu natangaza ukuu wako. Sasa watu hawa wanawekwa huru na wanafunguliwa katika jina la Yesu. Nasikia kilio cha mioyo yao na unatenda mambo makubwa katika maisha yao, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya taifa la Kenya, asante kwa sababu ya kaunti ya Trans Nzoia, asante kwa sababu ya mji wa Kiminini, asante kwa sababu ya jamii ulionipa Bwana. Nakabidhi watoto wangu na mume wangu mikononi mwako Baba. Unaposuru wengine usiwapite, ninawafunika kwa damu yako na wasingira na wingu la moto. Wakati wanaendelea kutenda kazi yako, wasije wakakata tamaa. Ninaombea hata studio hii Bwana wa mabwana, tuongoze ukatupikanie, ili neno hili lisije likaondoka vinywani mwetu, neno lako likadumu milele, likatangazwe ulimwenguni kote, ili watu wako wakapone. Asante Baba kwa sababu damu ya Yesu inatusingira na wingu la moto linatuzunguka. Asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa sababu ya kanisa ulilonipa nikaliongoze. Bwana nipe kibali, nipe hekima, nipe unyenyekevu na utiifu na uvumilivu, ili nikatende haki mbele zako. Bali kwa mamlaka na nguvu ulizonipa, ninavunja na kuharibu kila kazi zote za shetani, mipango yote ya wachawi na wakanga na ushirikina ambazo zinaweza inuka kinyume na watu wako, na kemea kwa jina la Yesu Kristo zikabare kushindwa. Natangaza nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za uponyaji zinashuka juu ya watu wako. Wabariki na tukawainue sawa sawa na neno lako. Asante mtakatifu wa watakatifu, pokea sifa na utukufu, maana hakuna kama wewe. Uhimidiwe na hata uinuliwe kwa sababu unastahili. Nisiloomba Baba, omba pamoja nami katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi na Mkombozi, nimeomba. Amen. Bwana awabariki sana. Bwana awatende mema wapendwa watazamaji ambao umesimama pamoja nami katika huduma huu. Jehova Mungu wa Israeli anayebariki, anayeponya, anayeinua,
wacha akawakumbuke na akawafanikishe. Sasa dada wetu Margaret Kiraja, Mungu akubariki sana, umekuwa wa baraka katika huduma huu. Na tanduku wetu Bernard Barasa, Mungu akuinue na Mungu akupe uzima, Mungu akaponye jamii yako, aponye biashara yako. Unapoendelea kusimama pamoja nami, Mungu akuinue na akupe nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nawe. Na dada wetu Mary Asula, Mungu akubariki sana dada yangu, umekuwa wa baraka na ninajua ya kwamba unaendelea kuwa baraka. Ombi langu ni kwamba Mungu akuinue, Mungu akujaze na nguvu zake, abariki usawa wa tumbo lako na hata abariki kazi ya mikono yako. Sitasahau wapendwa wote ambao sitawataja kwa majina. Jamani, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli anayekumbuka watu wake, Mungu akawakumbuke, Mungu akawabariki, maana mumekuwa baraka, naye Bwana atakuwa baraka juu yenu. Wakati nasongeshwa, nanyi mtasongeshwa kiwango kingine. Bwana watende mema mnapojiandaa kusimama pamoja nami na neno la Bwana likasiti kuhubiriwa. Bwana awabariki sana na Bwana watende mema. Amen.